Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo tutajifunza kitu kimoja ambacho nimeona watu wengi sana wanashindwa kukifanya kwenye vocals. Kwa mfano, Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya. unajua wakati unatoa zile sauti ambazo ni unwanted kwenye, yani zile frequency ambazo ni unwanted, ambazo hazihitajiki, lazima uisikie kwanza sauti ina shida gani. Kwa mfano, kama sauti hii ukiisikia, unagundua hii sauti ina bezi kubwa. Cha kwanza, Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya. kwa hapa zile unwanted frequency mara zimebezi sana nyingi kwenye huku upande kwenye low. Kwa tunaweza tukaanza kama ifuatavyo. Mara nyingi napenda kutumia fab filter, ikiwa fab filter kuna ni kuzi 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 nani hizo sauti. Cha kwanza kabisa, nitakata bezi, ambayo bezi mara nyingi sana inaanzia 150 kushuka chini, ama 200 kushuka chini, lakini kwa vocal nzuri inapendeza uanze kukatia kuanzia 150. Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya. Hapa nimekata nikiachilia. Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza kabisa, kwa tuweke kwanza iwe ina turn around sehemu hii, iwe inajirudia sehemu hili, tuweze kuelewana vizuri. Rekodi mwenyewe. Hey, nimekuwa wa torati, sifati agano jipya, kila muda na kwa Kitu utakachoanza kukifanya, ina maana hapa sauti hapa katikati hapa ndo kuna unwanted frequency nyingi ambazo inakuja, ukija kuboost sauti inakuwa yani, kuna sehemu nyingine unakuta sauti ina distorti, sehemu nyingine sauti inakuwa inakosa nguvu. Yani ukiboost sana, kama kuna kelele ambazo zinakuwa zinaongezeka, kwa sababu kuna sehemu zinakuwa zile unwanted frequency zinakuwa zimezidi. Kwa mfano, kama kuna kwenye sehemu ya midi, unakuta kuna kasehemu tu fulani kamezidi sana. Kwa hiyo ukipandisha sauti, yani kale kasehemu kanakuwa kanapiga kelele, kwa sababu kanakuwa kamezidi. Kwa hiyo kuna njia yake ya kuondoa vile vikelele. Kwa mfano, tunaanza kama ifuatavyo. Nimekuwa wa torati, sifa Kwa utafungua hii ya kwanza, afu utaibana, afu anavyoimba wewe unaanza kukatafuta sehemu ipi kimezidi. Kwa mfano, tunaanzia huko kwenye low kabisa, kwenye 200 mita hiyo. Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Nadhani sasa hapa umeanza kuelewa. Kwa hiyo hapa tumeipata hii ya kwanza. Nimekuwa wa torati, nakosana na wewe. Kwa hiyo hapa inakuwa sehemu zile ambazo anakuwa anaimba, kwa masikio ya kawaida huwezi kusikia, lakini itakuja kukutesa baadaye unapokuja kuanza kuboost mziki, ndio itakapokuja kuwa tatizo. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuipunguza. Nimekuwa wa torati. Tunakuja tunatafuta ya nyingine. Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi. Unaona eh? Kwa hiyo tunachokifanya na hii, tunaikata, tunakuja tunatafuta tena nyingine. Hivyo hivyo tunaendelea. Nimekuwa wa torati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe.
Oh, nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana nawe. Umeiona hiyo? Tunachofanya na hii hapa, tunaikata. Tunakuja kutafuta. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe. Hiyo hapo. Nacho kifanya na hii. Tunaipunguza. Tunakuja tena. Tunaangalia. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Oh, nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya. Hapa hapa na hiyo imezidi. Tunachokifanya na hii, tunaipunguza. Huwa naweka negative 5 mara nyingi sana. Kwa sijui ukashangaa. Tunakuja tena hapa mbele. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Oh, nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Kwa utakuja kuona utofauti baadaye tukiimute tukiizima. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Afu angalia tukiiwasha. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya. Sauti imebaki yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa tukija tufanye kama kui boost kidogo. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana. Kota kitu kifanya hapa mbele utaongezea kidogo. Hai. Kidogo sana. Utaongezea hiyo angalau negative ngapi? Angalau ziwe 5. After ibana kidogo. Kitu kama hicho. Afu isikilize sasa. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Unaga sasa tukiwasha na beat. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Tukiwasha. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Sauti unaisikia imekaa kwenye frequency yake kabisa kabisa. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuzingatia sana, EQ ina kazi kubwa sana kwenye vocals. Asa kukata hizi unwanted frequencies. Baadaye ukija sauti hata ukiboost haiwezi kuleta kelele. Kwa mfano ngoja tujaribu kuboost hapa. Sauti kama sauti. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Umeona nimeboost mpaka kwenye 8. Sasa ngoja tukiizima hii nani have to boost. Nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Unasikia kama sauti inajifosi kutoka, inajilazimisha. Lakini nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Ona nikizima. Nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Unadhani hapa kidogo nimekuwa watorati, sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Nakosana na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Nashukuru sana wote mnaoendelea kuangalia hizi video. Kumbukeni kushare, kusubscribe na kuwatumia watu wengine link waendelee kujifunza, waendelee kupata vitu vizuri. Ni cheki namba yangu ipo chini hapo.